Sawa sawa. Ushagawahi kumwomba mwanamke picha za uchi? Nilikuwa bado sijawa msanii. Najua madhara yake kanifanyaga mimi nisiombi tena. Hata niwe na mahusiano ya nje au isitokea. Na kwanza nimshukuru ex wangu mwa hivi mwenye tulikuwa naye. Huyo ilikuwa sometimes nikiwa na hizo akili, sometimes nafikiaga ananiambia hiyo sio contract yetu. Na kuna muda una feel acha kuamini sana, kwa maana nataka nikuone kwa tabafu, nataka kupiga video call naambia hiyo sio contract yetu. Yeah. Okay. Ulikuwa unafaidi nini sasa baada ya kutumia picha kama hizo? Ni kitu gani ambacho mnakuwa mnafaidi? Ni ujinga tu, na mwanaume anataka mmiliki mwanamke. Kwa hiyo anataka afanye kitu kiule mwanamke anaona kwamba siwezi, la acha nifanye. Ule mwanaume anataka ammettre sous ordre. Amna nani, amna rayo yote. Kwanza namfanya mtu awe karibu na zina. Yeah. Anza kufikiria vitu tofauti. Utafikiria saa iko karibu yako, unafaidi nini? Tatizo. Unamudu vipi mahusiano yako ya mbali? Abstinence. Nikielewa kwamba hapa kwetu akukwaki hakuna corner beef, siwezi tamani. Kwa kwanza naelewa kwamba siwezi weka picha za utupu kwenye simu yangu. Siwezi ongelea mambo yote ambayo inahusu sex. Wala mahusiano au sex friend na ndomo. Hiyo inakuwa inanifanya kwanza mimi nijifocus na vitu vingine vingine. Baby, I love you, I miss you. Tukitaka kuingia deep, kwanza mtu niende kwenye mahusiano anaelewa hicho kitu. Oh baby, na kwanza ingia vitu vinataka kuwa kusex. Unaweza kupitia simu binaenda hivyo, kwa sababu akili za madamu ndivyo dhaifu sana kwa mambo ya sex. Ni kweli. Una mudu vipi sasa? Unaweza kukaa miezi mingapi bila kusex na mwanamke? Nishakufanya hata mwaka. Kama miezi misita. Yeah. Ikitokea sasa unamtaka na yupo mbali, unafanyaje? Ndio hivyo. Unaweza mtaka na yupo mbali, unaja abstinire tu. Au una cheat kidogo, si atujua. Taniibe tu kidogo. Hakuna mwanaume asiye cheat. Lakini mimi ni tofauti. Yeah. Tofauti gani na usisema kuna mwanaume asiye cheat? Kwa kila regle kuna kwa exceptions. Na ni kitu gani kinapelekea mna cheat sana? Hivyo hata mwanamke mzuri kiasi gani akupe nini? Yakuza. Mwanaume apendaki. Okay. Na kitokea anapenda manake anapenda. Ndio maana hata Biblia inawaga na inamfurutisha mwanaume. Yaani wanaume pendeni wake zenu. Kwa Mungu sio mjinga kwambie, lady sap na kula kwa afya yako. No, anajua kama unapaswa kula kwa afya yako. Akielewa kwamba wewe upendaki kula, ndio akwambia wewe kula. Na naelewa kwamba mwe na mwepi mnawaka na maakili za kutaka mkwe wanaume vurugu vurugu, akwambia na nyie muachia watu. Ndio maana kila mwanaume yote please. Kama achiti uenda na ana madhaifu ya nguvu za kiume ambazo naziona hizi haya madhaifu yangu ibaki tu kwa huyu, nisendaje kwa mtu mwingine. Sawa. Au ameokoka sana. Hata waliokoka. Nilifikia hata kipindi pasta wangu kama nivunjaga imani alikuwa anatoka na sex na girlfriend wangu. Kweli. Kuhusu mahusiano akwagi atakuokoka, tusidanganyane. Mwanaume ni hivyo hivyo tu. Anaweza kuwa na demu mkali sana kama Lady Sapna. Ila nje akamtamani mwingine si mkali. Sio kusema huyu ana madhara yake, huyu ni pale katamaa tu kakia naume. Hata mwanamke ujiue vipi, ufanye unavyojua. Yaani style zote. Atatoka. Muhimu ni haya, akirudia tu kupale upiga kelele, babu umerudi. Karibu ndani. Ila wanatoka. Kuna wengine kila rigi inakuwa ni exception. Yeah. Sawa. Wasanii wa kike, tuzungumzie kidogo wasanii wa kike. Yeah. Tuliwahi kusikia kwamba ulitoka kwenye mahusiano na Esther Mame. Mliachana kwa sababu gani? Sijawahi toka naye wala sijawahi kutoka na msanii yote wa kike hapa Uvira. Kwa nini? Kwanza CV yangu nawaheshimu sana. Miongoni mwao walikuwa ni masupporters wangu. Inawezekana tukiachana watakuwa adui sana. Ni vigumu sana wachane na mtu afabaki rafiki. Huenda mlitengeneza pasimo ilikuwa ni kubwa. Ile ijafikia mfano kuna mtu ambaye niwahi kutoka naye ananiambia hata nitakwalia kwa marriage yangu, namwambia acha kujisumbua ndavifuruka. Leo mwisho wa mapenzi ni kama anana unamaliza kuikula kukinya maji na kiabu chungu. Kila relation mureze kwa kina fairness. Yeah. Ushawahi kugombana na mtu kwa sababu ya mapenzi ya mwanamke, mfano mshikaji mkagombana kabisa na mpaka leo muongeaje? Swagi na hiyo akili. Akitokea mshikaji wako kumtoka na demu wako labda akakubali, wote kwa mind mwanangu nimekutambulisha shemeji leo unanifanyia hivi. Na mkatokea kabisa kila mtu achukue msini zake. Hapana. Na kwaga na kinyaa sana, siwezi changia mtu. Mimi namkaa tu dada wazi.
ulimtaka kwa sababu ulielewa kuna kitu ambacho si na yeye kuna please huyu basi ubakie nayo simtaki mwingine sababu itakuwa na tabia za umalaya tunaachana hizo mazini nitaumia kweli nitaumia lakini naelewa sawa sawa ushawahi kuumia mpaka ukatamani kusema sitopenda tena yani mwanamke alipoumiza kweli kwa sababu mimi sitopenda tena kwenye maisha yangu nishawahi kuumia lakini kawaida tu na kwa dada umeipa sura mbaya nilitakaga we sex friend alinikatalaka ayu njaje nikatala lakini koko naye ndani kabisa na kukata yeah tulidate naye première fois déjà vakaambia please tusidanganyane huko msani sitaki uniumize bishia hapa kani wai mshere enze hilo bora fikiria kitu tamuacha ndo akakubali yeah hey stay sawa wewe ila mimi ni wani kawaida sana akiondoka tu mtalazimisha najua kulazimisha mimi ila nikiona hapa na force maji kupanda mlima na acha nisije kadhalilika sawa ushawahi kufikiria kudate na mama aiza kuwa kwenye mahusiano na mama mkubwa au mdada ambaye anakuzidi umri hata zaidi ya miaka 5 paka kupata kwa faida ipi sasa? Auenda anaweza kuwa na hela kuweke mjini. Akuzidishie pale ambapo una 10 akuongezee upate jeda. Na waga nashukuru sana watu wanakuwa wananipa, watu wanaochangia kwenye career yangu. Ila kiundani mimi sitakaje kupewa. Okay. Najisikiaga vibaya hapo na kana ileo kwamba nimekulia kwenye imani za Kikristo. Afu alikuwa ananiambia kupana ni furaha kubwa sana kupewa. Mimi nikipokea kitu nakuwa nashukuru nampenda ile mtu sana na furaha lakini kiundani nakuwa najiuliza jua ni msikupana. Sasa mimi nifikia sana nimpende mtu jua nipe hela. Ah na wana kaleka kiburi nisikufishe. Utanipa hela ukinipa leo kesho nakupa zaidi ya hiyo. Si mko wapenzi? Nishukulia poa. Yes. Kuna mtu ambaye wana kwenye mahusiano nilikuwa kisha kwa sasa change de vie. Akinipa iko sababu ile kilima mimi ndampa zaidi asinichukulie poa. Okay. Kwa uwezo kulelewa tu short. Siwezi. Okay. Kwa nini nilelewa? Si tunakusaidia na mimi bebe kuna hela kwa kuzidi. Ngaba bebe wewe tofauti na kunipenda sitaki kingine. Niache kile kitu mimi. Uwezi. Kuna yale mahusiano tubaki mwenda sex friends na naweza nikakubali mahusiano kama sina mwingine ambaye namheshimu. Tu kesho tuzikane. No. Unaweza kufanya utaweza kutoa nani rushwa ya ngono ili upate kazi aidha wewe upate kichochote mtu anaweza kukwambia Shelly yani Millard Sapp anakuambia Shelly mimi na uwezo wa kutanisha kabisa na Diamond unafanya kila kitu mimi nitagaramia na unaimba naye lakini kwa sharti moja ulale na mimi tu wiki moja unaweza kukubali Mungu sijui alitumbaga haye tunatakaga sex sana wanaume na wasaliti si wasaliti ni kweli. Kwa hiyo unaweza kukubali au utasema hapana. Sio kwa nikuulize. Kuna mwanaume anaweza kukuambia please sikutaki na baby wangu. Yeah, wapo. Machaji sana. Machaji sana. Eh, kama tu dada, bro, unanipenda ndio me. Niko na mtu wangu. Atunako leo ujinga. Bora upite naye. Bora nikwambia utabaki rafiki. Matendo yangu itakuonesha kwamba niko na baby wangu. Au nikiona ni mzuri kiivu afu bebe wangu anazingua napita naye sababu wanawake wana lugha yao anaweza kupenda fast kwambie yeah mpenzi mpenzi mtazamaji ndio kama hivyo anazidi kufunguka hapa ndani ya Mwanawake Kaya TV labda tumalizie na maswali mawili matatu ya mwisho ili tuweze kukutana Shelly Shelly ni mwanamke gani ambaye wewe huwezi kutoka naye kwenye mahusiano yani wakae tu wanazama anajua kwamba kwa hivi vitu ambavyo Shelly amesema mimi tu nikae ni kitu gani ambacho hata wewe ni mvuti hiyo ni vutie cha kwanza uwe mzuri wa sura. Sawa. Usafi nitaujua nikiwa na wewe. Lakini mwanzo uvutie kwa nje. Yaani ule usafi kwanza ni uone kwa nje. Ndio. Uwe msafi pia wa akili, yaani uwe na akili nzuri. Bali na hivyo ujue matematiki. Najua una uwezo wa kutengeneza hela. Ndio. Sio kwamba hizo hela zako nitakuwa nakuomba hapana sitaka hizo vitu. Unajua kujiweka tu. Yeah. Wengine umuogope Mungu. Anayemwogopa Mungu ana adabu, ana nidhamu, heshima. Yeah. Vipi kwenye maumbo utaki uo kubwa, misi, wa aina gani? Makalio, mchepo. Kuna kitu nimekisahau ambacho ni kikubwa sana. Mimi napendaga mtu mwenye kuna talanta. Sawa. Na inawezekana nikigundua na kipaji kikubwa. Wana kipaji cha kutabasamu sababu kuna watu wanajua kutabasamu. Ndio. Kipaji cha kuimba, kipaji cha kuongea. Nimewahi kudate na mmoja dada nilikuwa nasoma naye alikuwa très intelligent kunishinda. Mbaya kiusura kusema kweli. Sorry kusema mbaya. Yeah, akuwa na sura kuvutia kivile. Lakini alikuwa anasema français bien. Alikuwa anajua kujipata kwenye. Yeah.
nikuzaga apprecier intelligence yake. Yeah. Tuende kwenye maumbo, na tuende umbo gani? Misi, shepu, kisusu, mnene, mrefu, fupi au? Mimi mambo ya shepu kwa gani beba muda. Akwe tunataka ekilibre, asiwe mfupi, asiwe mrefu. Awe na rangi, sababu kwanza mimi mwenyewe na rangi yangu. Mweusi, ka Benjamin, imagine. Mtazamka. Yeah. Sawa, sawa, awe na karangi fulani hivi. Ndio. Okay. Ila akiwa na kipaji huwa siangalii rangi. Sawa. Yeah. Unaangalia tu ni mwanamke fulani ambaye unataka kumtambulisha kwa watu. Yeah. Okay. Kuna hiyo mimi sitaki mwanamke kumtambulisha. Awe na CV nzuri ya kujitambulisha. Kila siku unamuona, ndio mwanamke gani huyo umetuletea? Sa kama yule. Unajua yeah. Nyuma stamu nataka wanawake fulani hivi. Tukiacha hata uzuri wa rembo, kujipepa pepa, kujifanya fanya vitu fulani kama nyie. Ndio mnavyopendaga. Au ningesema kitu mimi swali nataka kwa mwanamke mimi sitaki makeup. Okay. Nataka mwanamke mwenye kuna chero. Una kisuko hapo? Yeah. Oh, that's okay. Wewe unataka kusuka vitu vingi mimi sikwaki na vitaka. Sio kusema eti mimi ni mbanizi na wao wanakupa ni sisi. Nataka mtu mwenye kuna natural mabele. Sawa sawa. Msafi. Unaweza kama msafi ndio lakini sio mpaka mabegi. Mimi sitaki wiki. Ni marouge bezi vitu vingi vingi. Mkomplimu sana. Unaona kama vinaonesha vinamuonesha mtu halisia wake ambao haipo. Yeah. Maana kivitoa atakuwa sio yule tena. Ila akili nzuri okay. Na kipaji ni vitu ambavyo vinakuwa vinanifuta sana kwa msichana. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji tayari ushasikia ni kitu gani anachokipenda kama una hivi vitu. Mtazamaji akituma ka message shile nakupenda, unaweza kumjibu vipi? Ni mwanamke anajitolea kwambia nakupenda kimahusiano. Unakuwa unamtoka vipi wanawake kama hao? Nawaheshimu sana. Kuna muda hata nakwaga najisahau sijibu message zao wiki inakuwa nakumbuka hey, dada fulani aliniambia hivyo aya mama mko bia kule lakunipenda isimaanishi anataka tupendane naye hapo mnakuwa namchanganya sasa mimi nazungumzia kwa kupendana naye na kutaka labda hizo sifa ambazo umezisema yeye kabisa anazo acha ajilete kwa sababu wewe umfahamu ila yeye anatizama amesikia ngoja nitupe karata yangu unakuwa unafanyaje kwa kumtoka ili asiumie na unaposawa vipi tunaona tunapendana hapo vinaanza ka vile kiangalia tunazoeana kaka ameshia na kiangalia wow anata hakuna mtu anakuwa perfect sio tupata zile zote ma kriteria ni hizo tu kuna mmoja kuna mbili unaenda naye hivyo hivyo ile nipo kwenye mahusiano ambayo serious msitaje kumundoa kwenye madaraka bado mwacha hiyo hiyo japokuwa tujatambulisha official yeah. Tunafichwa fichwa kivyo tunadokolewa tuna uhakika kama ndio yule mnaye mzani abaki hivyo hivyo sitomtambulishaga mwingine ndio yeah. Sawa Ashley, tumalizie kwa kuuliza swali, umeshazaa una mtoto au ndio hivyo ulizaaga wakampitisha kwa zile njia ambazo sisi tunazijua za wanawake au vipi au bado hujawa hujijui kama umezaa wala hujazaa? Wewe unajua nini? Mimi. Sijui, ndio maana nataka nijue sasa leo umeshazaa. Baki hivyo sijui. Tunataka watazamaji tujue. No, ile iko privé sana. Okay. Kuna hata watu wa familia yangu hawajui maisha yangu. Sawa. Yeah. Ushawahi kutolesha mimba ngapi basi? Mtu alikuwa akwambia na mimba akwambia mimi kuzaa saa hizi na unaweza toa bwana akasema. Kutoa mimba ni dhambi kubwa. Ndio. Mungu pekee anatuambia kitusamee, anakuwa na sahau makosa yetu. Sasa si tuendelee kukumbuka makosa, kuna faida gani? Siwezi nawaza bado. Kwa hiyo kwenye kuwa na mtoto kusipokuwa ndo unatoweka hivi. Tutajaza wenyewe. Mpenzi mtazamaji tumalize na swali tu la mwisho ambalo tunazoea kumuuliza kila mtu umemsikiliza Shiliane. Ameongea mengi zaidi kuhusu maisha yake kwa ufupi. Mmemsikia ni mwanamke gani anayetaka na mwanamke hakujatuambia ni mwanamke gani ambaye kutoka naye. Umetupa sifa za wanawake ambao unataka. Mwanamke wa aina gani na kiwaje uzu kutoka naye? Ukiachana na zile sifa, kitu gani kingine unaangalia kwa mwanamke unasema huyu hata kama ana akili ambazo mimi napendaga, yuko gisi mimi napenda lakini kwa kuwa yuko hivi siwezi kutoka naye. Kitu gani unakata? Contrary à Bill. Ah mchafu. Sawa. Asio bako ana akili nzuri. Ni mtu akuombaomba sana. Kuomba pesa. Kuombaomba sana. Kwako. Kuomba pesa ni kawaida. Kuombaomba kwako yani, kwa watu tu. Yeye kwanza ana chochote. Na ajui kuweka vitu vya uchumi. Pole sisi sina. Ndeza date na imenikigundua huyu mtu kuna hizo kasoro. Kwani usimbadilishe kama iko hivyo? Sasa nampenda lakini nataka nimtoe ajue kujua. Kumbe kupendana ni kubadilishana? Ndio. Mtaachana sana. Unarizika na hivyo hivyo kama unakubali mtu imagine. Hawezi mbadilisha mtu please. Naweza. Kinachombadilisha mtu ni upendo. Alikupenda akasema no.
mimi na wakana na napendaka kuongea sana huru mwanaume apendaki mimi nikuwe na argument sana kumshinda. Acha niache kaprice. Acha kupenda ndio. Mimi uanze kwambia acha hivi mtachana kwa ajili hicho kitu. Asema kama mwingine kwenye maisha yake. Ndio. Mtu azimbadilisha mwingine. Haya, mpenzi mtazamaji, tushajua ni kitu gani ambacho unachokipenda kwa mwanamke na tushajua ni kitu gani ambacho yeye kama yeye ukiwa nacho hawezi kutoka nawe. Ni msanii kawaida, msanii kwa na mwanamke mchafu. Tunajua yote hiyo, haiwezekani. Tumalizie kwa kuulizia, ingekuwa wewe ungefanyaje? Shili, yani tunakupa kasori kafupi tu kisha unatuambia wewe ungekuwa huyo mtu. Ungekuwa sehemu ya huyo mtu. Wewe ungefanya nini kwa maana? Yeah. Wewe kama wewe unatoka na mwanamke ambaye kumfahamu lakini ana mtoto tayari ameshagazaa. Unatoka naye kwenye mahusiano, mnaenda mpaka unatokea kumpenda kweli kwa moyo wako wote, mwambie nataka nikuoe. Lakini anakuambia sisi kwenye mila zetu uwezo kanioa mpaka niwe na mimba. Unipe kwanza mimba hata ya mwezi, mimi na wewe tujue nina mimba ya mwezi ndio tunaenda kuoa. Unasema ina noma, mimi sina kupenda. Kweli mnapambana mnapata mimba ya mwezi. Twende sasa home tukatambulishane. Ili mradi ni kuoa. Unampeleka yule mwanamke nyumbani kwenu, unafika nyumbani kwenu unakutana na baba yuko pale, ila wewe una mama. Mama yako tuseme ameachika hivyo. Babako anakuambia ndio mwanamke utaoa wewe. Yule mwanamke anafika anakuambia, "Unajua yule mtoto ambaye niko naye? Nilimzaa na huyu baba. Unajua baba zetu wale wajeshimu. Yule mwanamke yule mtoto ambaye iko naye wa miaka 5, alimzaa na yule babako. Ndio. Ambaye ni babako mzazi. Yeah. Basi na wewe kujua. Na wakati yule mwanamke naye tayari ana ujauzito wa mwezi mmoja wa kwako. Fumbele akukwambia kwamba ana mtoto yule mwanamke. Alikwambia ana mtoto. Aliniambia nikadisaidia. Na ulikuwa nampenda sana yule mtoto kama wao. Yule mtoto sikuwa najua kwamba ni wa babangu. Ulikuwa haujui. Maana ulijua tu alizana. Unajua kuna wanaume ukitaka kuleta ma story ya ma ex anakwambia sasa ikumsikia. Sasa ikusiletea habari za ex zako. Yeah. Kwa hiyo utaki hata kujua babake yule mtoto ni nani. Wewe ushajua tu yule mtoto ni wa, yani ulianza kumchukulia ni wa kwangu. Ndio. Imeisha hiyo. Sasa siku limbeleka kumtambulisha ndio nakuja kugundua kwamba yule mwanamke anakuambia huyu mwanaume ambaye nileta yako ndio nimezaa naye yule mtoto wangu wa miaka 5 na wewe unakuja kujikuta ndio babako mzazi. Na tayari mwanamke ana mimba na ulikuwa tayari kutaka kumuoa maana ulikuwa ushajipanga kila kitu. Tunaenda sasa kwa Shiliana, ndio yule kijana. Utachukua maamuzi gani? Utatoa ule ujauzito maana ni mdogo au utamuoa tu? Utafanyaje nchote? Kwanza kutoa ujauzito siwezi. Ndio. Pili siwezi kubadilisha pasi. Wengine wengi tunafeli sana kwa kutaka kurudia nyuma. Siwezi kubadilika. Kama ushakamata commitment, alikuwa mkweli kwako. Ndio. Bafia mingi washakaelewa kwamba mwanamke aliyezaa ni madhaifu. Kuna wengi wanakuwa na wadanganya wanaume kwamba mimi si sijawahi kuzaa, kuna kuja kugundua baadaye. Ila alijiweka wazi na karidhia. Ndio. Amna umuhimu wa kutoa mimba au kumkata yule dada. Itakuwa sasa na ni baba ndo alizana babako. Yule mtoto si mdogo wako? Yeah, kawaida. Mtoto anabakia. Anabakia kama unaishi kabisa yule mwanamke wakati huyu ni mwanamke alilala na baba ama mdogo wako. Kwa kutengeneza future, mimi ndabakia tu hivyo. Nabaki na yule mwanamke na muoa. Ndio. Kwa sababu kauli yangu ilibaki ili nilitoa kama ndabakia naye. Ni kwa kutengeneza future ni haya. Mwanamke dadangu na mtufuata kupitia mwanawe kachivi. Msikie kakako. Banaume kule kutunekalaka tunaongeaka ya mingi kubahusu mwe. Tunambianaka usipendane na mwanamke mwenye kuna mtoto. Juu ya nini? Ule mwanamke ata kupendaka kushinda ule mtoto wake. Ndiyo, mapenzi ya kweli yatoka kwa mama na yale mapenzi anaipewa ni baba, ila mwanamke aliyezaa anakuwa na mapenzi makubwa sana kwa mtoto wake kuliko ile baba. Inawezekana kwamba atabakia na wewe kutokana na kulinda brand na kulinda maisha yake, wewe ndo unamgaramia. Ila ningewaomba wadada zangu, ukikamata engagement kuzaa isikuwe kwa aksida. Zaa na mtu ambaye mtabakia naye kwa sababu tushakaambiana tutazala wanamke washakazala. Ikitokea natojea kwa sababu upendo una nguvu kuliko kila kitu. Yeah. Sawa sawa. Nishote kusema Ashley, yani yeye kama yeye atamuoa yule mwanamke alichakua ni mama mdogo wake ambaye zana babake, si ndio? Na kitu kingine, wanaume muache kuwazalisha wanawadada afu mnawatelekeza. Sio wapenda. Acha kusiksi na mtu usiyempenda. Mtazaa naye afu mkizaa naye. Kosa. Kosa sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, wewe tuambie comment unaweza kufanyaje. Utakuwa kama Shelly, yani utamuoa yule mwanamke hivyo hivyo, aidha utaachana naye kwa sababu sio kama mama yako, sasa basi tuachie hapa. Kitu kingine safi na sorry kwanza. Nisema mapema ni kuoa ni vita. Kuburudani na kwanza wakati watu wanapendana. Tusiende mbali sana. Ingine kitu ningewashauri vijana wenzangu, mfanye attention
kuzama kwenye mapenzi na mtu usiyemjua. Mm-hmm. Imagine ndio hutaki ujue past yake, lakini tafadhali mjue baba wa mtoto. Kweli. Hawezi kuchukua engagement ya kuishi na mtu mwenye hamjui. Ndio maana mimi mahusiano yangu bora tu kwanza marafiki. Najua itadame yako, najua comportement zako, najua kisiki au pendake nini afikia leke leo ya tuko na compatibility tunakuwa naye. Hiyo kurupuka tu nimempenda mtu nikaona shape taumia sana. Tuacha inaizungumzi. Na mtuta kuambia ukweli unakasaki kusikia hizo habari. Kesho kuja kujua ukweli. Inakuwa tatizo. Ningeomba hata kushirikiana hata sorry. Navunja nani lugha za Biblia. Hata mna sex kwanza mnajuana. Yeah, dunia hata kuishi muishi kwanza. Hata kama lugha kongolezi inaweza ruhusu hivyo. Mm. Tunaishi kwanza we, hata simu tuko pamoja, ndio tunaikata tufanye sasa ndoa. Yeah. Okay. Isikuwe tabu kwa sababu ba mingi wanawanaka bapendanaki. Mm. Na ba mingi wanapendana kama wana. Shida sana sana. Koto wane tu kwa sababu tulizishi wazazi. Hey, yowe kwa sababu tukide kuvile tu. Sasa unaje kuvile wakati ushasema kwa shida na raha. Ingumu tena ndoa za Kikristo sio kama za Kiislamu. Yeah. Asubuhi tunaunga jioni tukizungua. Katana tazama mwevi pave, show mpovu. Unachofanya. Hapo mama pasta anakuambia vumilia. Bado vumilia. Na bado kijana. Atachiti tu. Ingumu. Tayari nimeshasikia ushauri kidogo, anawashauri vijana kama na yeye ndio yuko hivyo. Sijui unajua kuna mtu anaweza kutoa ushauri lakini hayupo kama hivyo. Lakini fuata maneno yake, usifuate matendo. Achilia na naongea hivi, mbona yeye hawagi hivyo? Wewe msikilize tu yeye kama yeye, itakuwa inasaidia sana. Labda kwa kumalizia, Shile yangu unaweza kashare chochote kwa dakika moja na nusu, watu tunatoka msanii anashare chochote na fans wake, sio tu kuhusu mapenzi, hata kuhusu kazi yako pia. Tunakuwa tunaruhusu, karibu. Kwa kwanza ningewaomba subscribe kama mja subscribe, na nashukuru kwa kufuata kipindi kuanzia mwanzo hadi sasa. Muende pia kwenye platform zangu kabla sijaongea chochote, mjiabone. Nitaanzia wadada, tafadhali usipendane na mtu juu achane naye. Ni madhara makubwa sana, kwa sababu mwanaume tunakuwa tunaangalia pasi ya mwanamke. Kusema kweli, nikiangalia huyu ashakacheza game na kuna mtengenezia future, ule mwanaume atakuwa na wewe. Asilimia kubwa ya wanaume tunapofataga wanawake atuendaje kuwaoa. Okay. Kuna muda unaweza kutana ni sex friend hapa kwa mama watoto na kabaki naye. Okay. Kwa tabia za mwanamke nyingine zinakuwa namfanya mwanaume akuoa. Sawa, dada ukiachika usijilaumu. Usimlaumu mwanaume, sorry, jilaumu wewe peke. Yeah, in short, usiingie kwenye mahusiano na ule mtu auridhi naye au kubana nao. Na wakaka nao pia hivyo. Tusiwaharibie future wa dada zetu. Uh-huh. Anachukuta dada wa diseta, shakuwa na wa ex-trans. Uh-huh. Deja pasha kiko mbani. Uh-huh. Mbali na hivo, mwendele kutusupporti, game yetu bado changa, inawategemea nyinyi ili tupate kipato na tufanya vipaji vinavyokuja nyuma vifaidi kupitia sisi, kwa sababu tumepata mashabiki wazuri kama nyinyi na njia bado ni ngumu sana. Kwa inaomba support yenu. Musubscribe, tupo TikTok, tupo Facebook, tupo Instagram, platform zote ambazo mnataka kutukompare na wasanii wakubwa tupo hapo. Pia na TV yetu pendwa Mwana wa Kaya, nao pia upo hizo platform. Ko, acha kwanza natafuta wasanii wakubwa mengine unashinda kutupo ule ukubwa kwa unatufuatilia. Tuna content nzuri kwa kuelimisha na pia kuleta ushirikiano entre population hapa na ngine kwenye. Nawapenda. Tarehe mwezi nani tuna nini? Tuko na concert. Mm-hmm. Basi tuambie, mababy show ambao natufuata. Yeah, tuko na concert yetu ya le 4 août, itakuwa mu MKC, inaitwa Terminus Concert Tower. Yani itakuwa ni tour, tutaanzia hapo MKC, tutazunguluka Uvira yote. Kwa hiyo ningeomba yote mwenye moyo wa kusupport atunge mkono, na kwa fursa hii nitawashukuru Mwana Weka sababu ni partner wakubwa. Na yote ambayo alikuwa ajui, Mwana Weka imewarahisishia mashabiki wote wa Uvira kuparticipate mu concert ya artiste wenu mwenye alitoka Kina, alitoka sehemu zingine mbali, akawaletea vitu ambavyo ni tofauti. Ukitaka kuparticipate mu concert yangu na una hela, hakikisha unijiabone 5 fois mu ku channel YouTube ya Mwana Weka, afu nitumie capture d'écran kupitia group ambayo tumefungua ya event ya le 4 iko mu page yangu Facebook. Ukifanya hivyo screenshot 5 utapata billet, utakuja bure hiyo billet ya 5000 francs. Mbali na hivyo, tunawapenda, muendelee kutusupport, mje kwa wingi sana le 4, na mimi nitakuwa vitu vingi kwa sababu wasanii ambao nimewaalika pia ni wasanii ambao nawaheshimu. Hawajaalika msanii wa nje bado. Kingine kitu ni brand kwetu Uvira,
yote ambayo anatutazama iko nje, ajivunie kwabo. Tusikue bale vile tunawaga Facebook, tunawa kama profile zetu, mimi ni wa field scene, mimi ni wa kutu ni Uvira. Yes. Vumbi ni yetu, Mlongwe kama benge ni yetu, atakuwa kina marubine. Alors tujivunie kwetu ili tubadilishe. Kwa hiyo ukitaka kuni support pia, unaweza kununua e-brands iko kwa bei chini, $15 de t-shirt. Kila mtu wa Uvira mwanyana e-brand ya kwetu Uvira ni kama apenzi kwabo. Tusishie tu kuvaa African boy, tuvaa ma Philadelphia, tuvaa manini, wakati kwetu tupasaminishi. Na wapenda na mimi kwamba mtanicheki kupitia Instagram yangu, TikTok, nitaagiza kwa wingi. Asante sana mpenzi mtazamaji, umemsikiliza Shilian, tayari ameshakualika, ameshakaribisha kwenye moja kati ya kazi zake tofauti na zile za simu ya muziki. Sasa ndio kam support kwa chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa pale mlango. Unaweza kukwambia tiketi ni 5000, unaona hata 10000 jamaa. Nategemea tu na wewe utakuwa umejiandaa vipi. Asante sana mpenzi mtazamaji, hapa ndio mwisho kabisa wa kipindi chetu cha mapenzi ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusu maisha ya wasanii, na leo tulikuwa na Shilian the Sugar Boy, Sugari Dume na hivyo waliotoka naye ndio wanajua sukari yake iko wapi. Mimi na wewe tunaambukia jina tu. Asante sana, tukutane kwa wakati mwingine. Lady Sap na mtangazaji wako, hapa ndio mwisho kabisa. Ciao.